JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, mambo yamenoga zaidi, mambo yamekuwa mazuri zaidi haswa kwa wale wadau wakubwa ambao wanafuatilia masuala ya kimichezo. Yote kwa yote, kupitia hapa mimi nakukumbusha muhimu kwako ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Kama unavyofahamu, kocha Pablo Franco Martin tayari kashaanza kibarua chake katika klabu ya Simba baada ya jana kuanzisha mazoezi kwenye klabu hiyo, na mengi ambayo alikuwa akizungumzwa na mashabiki ni juu ya performance ya klabu hiyo kutokana na hapa katikati kulegalega haswa wakiwa katika michezo yao baadhi ambayo walikuwa wameruhusu kutoa suluhu, ingawa walikuwa ya mashabiki wanaamini klabu yao ilikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa upande wa Simba, sasa hivi inaweza kuwa ndio kipindi cha faraja zaidi, huku mchezaji ambaye amekuja kwenye klabu hiyo ambaye anafahamika kama Kanuti kuanza mazoezi, lakini pia vile vile wachezaji kama Ibrahim Ajibu kuonekana kupewa kipaumbele kama ni mchezaji ambaye atakuwa ni katika kikosi cha kwanza, lakini pia vile vile Wawa na yeye yupo katika mzunguko huo huo. Wachezaji miongoni mwa wachezaji ambao inaonyesha tu watakuwepo katika kikosi cha kwanza, wakina Morrison watakuwepo kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia vile vile nafasi kubwa Ibrahim Ajibu amepewa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao katika msimu huu atakuwa katika kikosi cha kwanza toka nitoke. So yote kwa yote, hapa kwenye JetX Online TV, kawaida yetu sisi ni kukuletea habari, details na matukio mengi zaidi. Yote kwa yote, embu subscribe sasa hivi ili mradi upate details zetu kwa wakati mzuri zaidi na ufahamu mengi ambayo inakwenda kujitokeza kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Tukumbatisha sana subscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kufahamu yale ambayo yanajiri na yatakwenda kujiri kupitia hapa ndani ya channel moja tu ya Online TV. Nazungumzia JetX Online TV. Fahamu Ibrahim Ajibu uwezo wake, fahamu uwezo wa Simba, fahamu uwezo wa kina Duncan na wachezaji wengine ambao wanaimarisha kikosi cha Simba. Ebare, chao.